sana zenu kama leo wanaambia suru inaonekana kama wa kwangu leta mtu mrefu utafutiwa sponsor na wapani wote mtu lakini kesho ndiundi nitawasomeshia wote somesha sana sana bila Mungu aishi Mungu Yesu ni Mungu mkubwa Mungu tu ina ngai mwana piga Yesu makofi mazuri Yesu makofi sio unaona nini wewe ni chao ni nini ambao unaona ni chao wewe ni macho yako yanaona leo kumena sino sio sio kila mtu anaona kila unaona ti kila mtu wewe ni kila wewe hapana ekai unachokiona kila wewe tena kwa hicho ambacho unastahili kukiamini ni chao ile tukukiamini kama wewe ni wa dhahabu kama wewe wa dhahabu inawezekana watu wanaona niba tuonekana ndo bwana hicho umefunikwa matope so we want to come it is just a matter of time no ibi ndaibudu watu arai no kubikumela kuna grand star yanzia kipia watu arai watu kukila hindi wa convoy na mtoka kwa hindi wa convoy kumumete because God is not a respect of persons God is about to help you raineba kubikuwa tabi kuna kitu kitafanyika kako kitu kikunika kwa Yeye mwenyewe afurahie wewe mwenye